Tulia hivyo unakwambia. Leta begi hilo. Unamwangalia nani? Unamwangalia nani nakwambia? Sasa ule wako uje kutoa taarifa mtaani kama nimekukaba, nitakuzingua. Mtoto mchumba kabisa mzuri. Unamkaze nani macho haya? Waulize mtaa mzima huu. Mimi ndo Shaka Zulu aka Fido Marume. Utakunyonya utumbo. Sasa ule wako pige kelele. Utakushaya wewe. Twende. Boya tu. Shaka Zulu, ulijui ulitendalo. Yaani mke wangu, yaani huwezi ukaamini mshikaji wangu. Yaani leo katika pita zangu zile, si nikaokota mkoba. Yaani leo ndo nimeamini kama kweli Mungu anatupenda mke wangu. Mungu anatupenda wapi? Acha wizi mume wangu. Hiyo tabia siipendi, nakwambia kila siku siipendi tabia ya wizi. Kwa nini naiba mume wangu? Utakuja kuchoma moto ufe wewe. Mimi ndio kweli mke wangu nimeiba. Lakini mbona unajitoa akili mke wangu? Unajua kabisa kwamba wewe unapendeza, unavaa, unakula vizuri kwa sababu hii kazi. Sasa sivu kujifanya kama hujui unanichanganya akili yangu unajua. Mimi napambana kwa sababu yako wewe. Kwa sababu yangu ndo unaiba. Kwa hiyo umeshinda kufanya kazi zingine zote, umeshinda kukusanya makopo. Unaiba eti kwa sababu yako wewe, mimi naiba ndo. Kazi zipo nyingi mume wangu, sisingizie tu kwa sababu yangu. Wewe una tabia ya uwizi toka mwanzo. Mtu wake umeniua una kazi hiyo ya kuiba. Oya. Sisingizie mimi hapa. Oya, utatibua sasa hivi nakwambia. Wewe chukua ile begi peleka ndani. Kama hutaki nenda kuliuza vile vile, usinitibue akili yangu unajua. Yaani mimi napambana kwa sababu yako unapiga mdomo namna hiyo. Maana kupenda mjinga. Tuone vilivyomo ndani, yaliyomo yamo. Unasachi huo mkoba wako? So wangu nimeletewa. Umeletewa eh? Sasa aliyekuletea ameyakanyaga. Yesu amezoea kuibia watu. Sasa hapa amefika mwisho. Sasa chagua moja. Nimuue au umwache nimchukue mimi. Mbona unanipa masharti magumu hivyo? Mimi siwezi kuishi bila mume wangu. Nampenda sana. Usinifanye nikaamua maamuzi magumu zaidi ya haya. Nakupa siku 3. Muwe mmeshaachana. Nilijua tu kuna siku atatokea haya. Wananitia kwenye majaribu. Sasa mimi nitafanya kitu gani mume wangu na hivi kwa nini nifanyie hivyo lakini? Siku ya 3 sasa hivi sikuti chakula. Yaani kila nikirudi sikuti chakula. Yaani mimi narudi na njaa zangu nimechoka, najua msasi nitakuta nani. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu lakini? Naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu. Nimeshakwambia sikutaki, nipe talaka yangu. Kwa nini unaning'ang'ania? Talaka ya nini? Yaani wewe kila siku uniambii kwamba nakosea wapi, nafanya kitu gani, wewe ni talaka tu. Niambie nimekosea kitu 1, 2, 3 nijue. Sasa usipongea mimi najuaje? Unajua mimi najinyima kwa sababu yako, napambana kwa sababu yako. Na hatarisha maisha yangu. Ila uyai ile chukua kitu unaambia tutaaka, unanichanganya kichwa changu. Shida ni wewe mume wangu. Mambo unayoyafanya ndio anakuja kuniumiza mimi, kunitesa moyo wangu. Yaani wewe unashangaa nini? Yaani kila siku kama kuna kitu unahitaji kuniambia lakini unakuwa unanificha. Unanikwaza bwana. Wewe siku ukipata muda wa kutaka kuniambia hicho kitu utaniambia. Maana ishakuwa wimbo mndani. Kwa heri bwana. Ona sasa nakosa amani kwenye ndoa yangu. Tangu umekuja kwenye maisha yangu imekuwa nuksi tu kila siku na matatizo. Nakosa kabisa furaha. Hili sio ombi. Ni lazima. Kumbuka nilikupa siku 3.
na leo ndo siku ya 3. Sasa ifikapo jioni, naomba uwe umekamilisha jambo langu. Sawa, nimekuelewa, lakini nafanya hivyo kwa sababu sina jinsi. Ila kaa ukijua na kuchukia sana. Yesu. Ninachowaambia ndugu zangu, na siku ya 3 sasa hivi sikijui chakula cha mke wangu. Na msijui sio chakula tu. Kila siku nikimwomba tendo sasa hivi sipewi kaka. Kaka umekuwa beach boy nini? Tatizo ndugu yetu malaya. Ndugu yetu malaya kishenzi. Mimi stories zako nazisikia mitaani kote huko. Alafu mimi ninavyomjua shemeji yetu anaga utata wa hivyo. Utakuwa kuna kitu tu kamuuzi. Ndugu zangu mpaka mimi nawafuatanyia sasa hivi mguu na kuja hapa kwenu nawaambia tatizo. Mimi ninge kwa malala ningeshawaambia. Nyinyi wana mwenzangu, siwezi kuwaficha. Unaelewa? Lakini mwanamke tu kabadilika ghafla na kitu sasa hivi kila muda nikikaa kidogo mpaka nakeleka kwa nyumbani. Naomba talaka. Naomba talaka. Naomba niambie shida nini, hata kuniambia aendelee kuongea. Ngoja kwanza. Unataka kumaanisha shemeji yetu ndo alivyobadilika hivyo kweli au unatuzingua? Maana mimi namjua shemeji yetu, anavyokukubali, anavyokuelewa. Leo unakuja kuniambia kwamba eti anasema anataka kudai talaka bila sababu. Utakuwa umezingua. Kaka mimi nimekuja hapa nataka mnishauri. Bwana wewe hakuna cha ushauri. Mbona unakuwa kama sio mtoto wa mjini? Wewe umechezewa. Hapa mjini hakuna mtu anayependa furaha mwenzie. Mimi kama ndugu yako sipendi ya kukute mabaya. Cha msingi nenda kwa mlogi na maanisha kwa mganga. Mimi nakwambia ukienda kwa mganga kila kitu utajua mbivu na mbichi. Sasa kaa hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu wewe ndo una akili. Huyu ushauri wake sio wewe una akili kaka. Sasa mganga mimi nampataje? Wewe mimi nitakuelekeza, niachie mimi. Mganga, mimi nimeelekeza kwako na matatizo. Mimi mke wangu ananichiti. Yaani nahisi kabisa mke wangu kuna watu ambao wanatoka nao. Kwa mimi mganga ameenda kunisaidie dawa watu ambao wanaweza ambao nikampa mtu au nikafanya tu mtu ambaye anatoka naye afi kabisa yani. Yaani sitaki kumuona katika maisha yangu yani. Hiyo ndio shida yangu kubwa sana mganga. Usilijua ni sasa usiku wa kiza. Kijana, ukiwa na matatizo, mwenye matatizo ni wewe. Matatizo? Matatizo gani hayo mganga? Tamaa zako zimekuponza. Ule mkoba ulioiba ni wa majini. Ndio maana visa vyote vinatokea nyumbani kwako. Na mke wako anafanya hivyo kukukoa wewe. Amewekewa masharti mawili. Akuache wewe au wewe ufe. Ina maana kumbe mganga mke wangu anafanya mambo yote yale kwa sababu ya kuokoa maisha yangu mimi. Mganga naomba unisaidie ndugu yangu. Yaani hamna mwanamke ambaye nampenda kama yule. Naomba unisaidie mganga. Niko chini ya miguu yako, naomba msaada wako. Nitakusaidia. Nitakupa dawa. Utamwekea mke wako kwenye maji. Na hakikisha anakunywa maji ili tatizo lake litoke. Masikia? Sawa mganga. Kwa hiyo mimi na watu kwenye maji. Hakikisha anakunywa maji. Sawa, shilingi ngapi itakuwa? Kwa saizi hauhitaji kuacha pesa yoyote. Bali kazi kikamilika nahitaji urudi. Basi sawa mganga, shukrani sana basi. Haina shida. Asante sana. Twende tukaloleche, twende tukaone, twende tukaloleche, twende tukaone. Mimi naomba mkaoneshe nguvu zenu, msiniangushe. Unashtuka nini? Kwa nini unaingilia mipango yangu? Hicho unachokifanya sasa hivi kitakuja kukugharimu baadaye. Leo nakupa tu onyo. Ukirudia utanijua mimi nani. Natia dawa hii. Naomba mke wangu akaache kusumbuliwa na majini yote yanayomsumbua. Na vitu vyote ambavyo vinafanya sisi tusizidi kuwa pamoja. Naomba ikamuondoshe kabisa huyo mtu.
Baby. Baby. Njoo basi. Umelala nini? Pole, njoo. Umesikia mke wangu? Umeona haya maji? Ndiyo nimeona mume wangu. Kwani amefanya nini? Haya maji mimi nimeweka dawa. Na utapokunywa haya maji ndio matatizo yote yatapoisha. Huyo mtu ambaye anatufuatilia hata tufuatilia tena mke wangu. Yaani nimegundua kila kitu kuhusu sisi. Kwa naomba unywe haya maji. Kumbe mume wangu unafahamu kila kitu. Na mbona sasa ukuniambia? Mimi najua mwenyewe hili swala. Mume wangu, mimi naona bora tuachane. Ukweli sitakubali wewe ufe. Mimi nakupenda sana mume wangu. Ni bora tuachane tu kuliko niendelee kuteseka katika haya maisha nayoishi sasa hivi humu ndani. Mke wangu, hebu naomba niangalie kwanza usoni. Hamna mwanamke ambaye nampenda kama wewe. Nafanya yote, nahangaika, nenda kwa waganga kutafuta dawa kwa sababu nakupenda. Nakupenda pia mume wangu sana. Kama unanipenda basi naomba unywe haya maji. Kwa ajili ya penzi letu tu. Nakuomba. Sawa. Kwa hiyo unataka kunywa dawa? Nakuuliza, unataka kunywa dawa? Amna, ndo kaniambia ninywe. Sio mimi. Hukutaka kunisikiliza. Sasa natoa maamuzi yangu. Mke wangu yuko wapi? Kuanzia leo mimi ndo mke wako. Wewe mke wangu kivipi? Sikia, mimi sikupendi. Na hamna mtu ambaye nampenda kama mke wangu. Hivi unajua mimi na mke wangu tumepitia maisha gani? Au tumetoka wapi? Namtaka mke wangu. Unamtaka mke wako? Unataka kujua alipo? Weka mkono hapa.